This is what makes our heart beat. It is always football time. Once again, we are at it together. We are absolutely everywhere. Usiku wa Alhamisi ulikuwa usiku wa mechi za Europa League. Raundi ya 16 mkondo wa kwanza. Matokeo mseto yakaweza kuandikishwa. Baadhi ya timu zikafanya vyema, zingine zikatoka sare, na zingine zikafanya vyema zaidi na kuwa na nafasi bora ya kufuzu awamu ya robo finali katika michuano hiyo. Baadhi ya timu ambazo ziliweza kufanya vyema zaidi na kuweza kuwa na nafasi njema ya kufuzu katika robo finali ya mechi hizo ni kama Manchester United, ambayo ilidhalilisha mpinzani wake Real Betis kutoka Uhispania kwa magoli 4-1. Magoli hayo yaliyofungwa na Rashford, Bruno Fernandes, Weghorst, yaliweza kusaidia timu hiyo kuwa na nafasi njema, kwani mpinzani wake atahitaji kufunga magoli 4-0 kama anataka kufuzu raundi ya robo finali. Matokeo mengine ambayo yaliweza kuandikishwa katika michuano hiyo ni Leverkusen, ambayo ilipata ushindi wa magoli 2 dhidi ya Fenacos. Roma ikapata ushindi wa magoli 2 dhidi ya Real Sociedad. Sporting CP na Arsenal wakatoka sare ya magoli 2-2. Union Berlin na Union Saint-Gilloin ikatoka sare ya magoli 3-3. Juventus kapata ushindi wa goli 1-0. Betis ikagongwa magoli 4-1 na Manchester United. Sevilla ikapata ushindi wa magoli 2 dhidi ya Fenerbahce. Shakhtar Donetsk na Feyenoord wakatoka sare ya goli 1-1. Alhamisi ijayo itakuwa mkondo wa pili wa mechi hizo. Tegea kwa matukio ya mechi hizo. Hadi wakati mwingine, mimi ni Ties Mugambi. Usisahau kulike na kusubscribe ili kuwa kwanza kuzipokea taarifa zetu.